Hello guys, my name is Mike Masai and this is Wema Foundation under Apostle Dan Wema, the Apostle of Joy. Na tumekuja katika familia ya huyu mama ambaye aliweza kujengewa nyumba na Wema Foundation. Tukuja kumhoji tuweze kuangalia ni namna gani anaendelea, mtazamaji ama viewers wa Wema Foundation na Global Wema Global TV kwa jumla. Kwa hivyo tutaweza kufika pale tuweze kuangalia mama mwenyewe anafanya nini ili kwamba tuweze kujua hali yake iko namna gani, pamoja na mtoto ambaye tulikuwa tumepanga kwamba tuweze kumpeleka shuleni ili kwamba aweze kuendelea na masomo yake. Kwa hivyo mtazamaji, nafika katika hii boma na napata mama ndio huyo anatengeneza. Mama, mambo? Poa sana. Uko mzima? Mimi niko mzima kabisa. Naona unatengeneza lunch. Natengeneza lunch. Hapa ni ndizi kidogo. Natengeneza watu wa kule lunch. Hivyo mama, nimeangalia Wema Foundation iliweza kujengea nyumba. Unahisi namna gani? Mimi nahisi vizuri. Wakati huyu Dan Wema alikuja kwangu, alinipata nikawa niko hali mbaya sana, lakini nashukuru Mungu mahali ambaye hapo ameniweka. Sasa hivi nasikia vizuri, alinijengea nyumba kubwa. Sasa hivi nafurahia na watoto. Kila watoto wako na rumu yao, mimi pia niko na rumu yangu, nafurahia sana. Nashukuru na wale wote ambao walichangia kunitoa mahali nilikuwa. Sasa hivi najisikia tu vizuri. Wema Foundation ilikupata kama uko katika hali ngumu, hali ya kung'ang'ana, ulikuwa unaishi nyumba ambayo si nyumba nzuri, lakini amekutengenezea mpaka amekuwekea rooms mbili ya watoto yako na mpaka kuna sitting room. Kitu gani kingine ambacho Wema Foundation wamesema kwamba watazidi kufanyia mama? Wao watu wa Wema Foundation ni wazuri, wamenipromise watakuja kuniwekea plaster hii nyumba, na nashukuru pia wakati walinipata katika hiyo hali waliniwekea hata stima. Sasa nafurahia, nakaa kwa mwangaza, stima iko nje, aliniwekea paka palupu iko nje. Nasikia sasa vizuri nikikaa kwa boma, hata mimi pia nafurahia, nakaa kama mwenye niko kwangu sasa. Okay. Nashukuru sana watu wa Wema Foundation na wale watu wote ambao walikuza mvuko yao wakanichangia, wakaniweka mahali ambapo niko. Nafurahia pamoja na familia yangu. Okay. Na labda kuna mtoto ambaye ilifaa aende shule. Ule unalizungumzia namna gani? Huyu mtoto ambaye waliniambia anaenda washampeleka shule. Ameingia TTI, ako shule saa hii. Walikuja wakamchukua, wakampeleka shule. Nafurahia sana. Unafurahia kabisa? Nafurahia sana. Okay. Hii ni familia ya Mkuna, inafurahia sana. Inafurahia sana. Okay. Labda unaweza ambia watu ambao wanatazama, kwa sababu saa hizi watu wanatazama na watu wanafuatilia. Watu ambao wanatazama, wewe unawaambia namna gani? Na watu ambao wananitazama na wale ambao wananisikia, nawaambia kwamba Wema Foundation ni watu wa ukweli. Wakikupromise kitu wao wanakutendea, na najua kwamba Mungu ambaye aliwapitia kwao anaweza patilisha hali. Wanapokufikia, hakika hali inapatilika. Nimeona kwangu. Na nina uhakika, nashukuru Mungu sana. Kabla Wema Foundation niweze kufikia mama, maisha yako ilikuwa maisha ya hali gani? Labda tu kuelezea mtu ndio mtu aweze kuona kweli Wema Foundation imeweza kuleta impact kubwa sana katika maisha yako. Wakati Wema Foundation ilinifikia, ilinipata, kitu ya kwanza sikuwa na nyumba. Nilikuwa naishi nyumba room moja na watoto 12. Au watoto wote walikuwa naishi nyumba moja. Hiyo nyumba ilikuwa imesha katika upande moja. Maji ilikuwa ndani, hata nilikuwa nimeogopa kukaa kwa hiyo nyumba, nilikuwa nimekaa kwa jirani. Wakati walinifikia, nikatoka kwa jirani na watoto wakakuja wakaniangalia hali nilikuwa ndani. Watoto walikuwa hata hawana nguo, hawana viatu, tulikuwa tunakanyaga chini. Hata hiyo siku walitupata, hata hatuna chakula. Lakini wakati ilitufikia, hakika ilituweka mahali. Nafurahia sana. So Wema Foundation wameweza kusaidia, wameweza kujengea nyumba, wameweza kukuwekea viti, wameweza wanakuja kufanyia flooring na kufanyia plastering pia, na umesema kama umekuwekea stima, kitu ambacho ulikuwa unaishi kagiza na watoto pia walikuwa nalala kwa jirani pia. Labda kitu gani kingine ambacho labda yule mama ambaye kule nje ambaye labda anapitia katika hali kama hiyo hajapatana na Dan Wema, wewe ungeweza kumwambia nini?
ule ambaye hajakutana na Danu Wema namwambia kwamba aombe tu Mungu. Anapokutana tu na Danu Wema, hakika atamtoa mahali ambapo ako na atamweka mahali. Nasema anakutoa katika kiwango kimoja, anakuweka katika kiwango kingine anapokufikia. Na najua kwamba ni mtu wa ukweli. Hakika anapokuambia kitu huwa adanganyi. Anakuhakikishia kwamba atakufanyia na anakufanyia. Hakika maisha yako inabadilika. Hakika maisha yangu imebadilika. Tangu hiyo wakati naona tu hata mkono wa Mungu ukinitembelea kila wakati nimebadilika. Hata majirani ambao walikuwa wako mbali na mimi naona hata saa hii wananikaribia. Tunafanya nini? Huwa tunaongea nao. Nafurahia sana. Labda kitu kimoja ambacho ungeweza kusema kwamba umejifunza sana kutoka kwa Danu Wema, ni kitu gani ambacho umejifunza kwake kabisa? Kitu ambacho nimejifunza kwake ni kwamba yeye ni mtu wa kusaidia. Yeye ni mtu wa kusaidia, ako na moyo wa utu. Ako na moyo wa utu sana. Kwa hivyo ungeweza kuambia watu wengine ambao labda hawana moyo kama ya Danu Wema, hawana moyo ya utu, hawajajifunza kuwa na moyo wa utu, ungeweza kuambia namna gani wewe? Ningeweza kuambia kwamba wajifunze kwa huyo kijana ya kwamba unapokuta mtu ako kwa shida, hakika huwezi jua ya kesho. Unapokuwa na uwezo wa kusaidia mtu, hakika saidia mtu vile huyu Wema anasaidia watu. Naomba tu ule ambayo hana moyo wa utu, namwambia tu ya kwamba ajifunze kwa huyo Danu Wema. Hakika ni mtu wa ukweli. Hey guys, kwa hivyo alivyosema mama ni kwamba kila mtu ajifunze kuwa na moyo wa utu, the art of giving. Yeah, you learn to give and help other. When you help other, na Mungu naye anaweza kukusaidia. Na labda mama, nimekuja lakini sijaweza kupatana na mzee. Mzee ko wapi labda? Mzee ametoka kidogo. Wakati Wema Foundation ilinifikia, ilipata kama mzee ako katika hali mbaya, kifua yake ilikuwa mbaya, hakuwa anaenda hata job. Alikuwa akifika mahali hiyo kifua ina block, lakini wakati walikuja walimpeleka hospitali, kuna pesa waliniachia nikaenda nikamtibu. Sasa hata naweza enda afanye kibarua. Sasa ametoka kidogo kwenda kutafutia familia. Sasa yako vizuri. Kwa hivyo mzee aliweza kusaidika na akaweza kutibiwa pia, anaenda paka kazi sasa hizi. Anaenda kazi. Sasa anaenda kazi, ameenda kufanya kwa kibarua kidogo, aletea familia yake. Okay. Kwa hivyo in general Wema Foundation, mtazamaji unavyoangalia, imeweza kuleta impact kubwa sana katika familia hii, na kila ambacho mama anazidi kusema kwamba wale ambao wanazidi kusaidia, tuzidi kusaidia, tuweze kuimpact maisha ya watu wengine pia, na itakuwa ya baraka sana kwako wewe mtazamaji na wewe ambaye unafuatilia Wema Foundation. Kwa hivyo kufikia hapo, labda mtazamaji niseme kwamba asante sana mama, labda ulikuwa na wimbo tuimbe pamoja basi. Tukimalizia niko na wimbo kwa sababu ya hii mambo ambayo Mungu alinitendea pamoja na hii Wema Foundation. Nataka tu kumshukuru Mungu. Na sasa imba kidogo. Tuimbe. Tunaimba ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Umbali nimetoka, nimeona mkono wako, ndipo sasa nasema wewe ni Ebeneza. Umbali nimetoka, nimeona mkono wako, ndipo sasa nasema wewe ni Ebeneza. Umbali nimetoka, nimeona wema wako, ndipo sasa nasema wewe ni Ebeneza. Umbali nimetoka, nimeona mkono wako, ndipo sasa nasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Umbali nimetoka, nimeona mkono wako, ndipo sasa nasema wewe ni hakika. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, Wema Foundation ibarikiwe sana. Amen. Mtazamaji, ni Wema Foundation, na jinsi ambavyo mama amesema hapa hivi, nyinyi mmekuwa wa baraka sana, na Mungu azidi kuwabariki sana na sana. Asante.